Tunachokifanya kwenye vyuo takribani 15 hadi sasa kama hapa UPTA, IFM, ITA, CB Dodoma na Dar es Salaam, TIA Mbeya na Dar es Salaam, ushirika Moshi, Mzumbe, Mbeya na Dar es Salaam, chuo cha Tumaini, chuo cha Diplomasia, MUHAS, UDO na chuo cha uhasibu Arusha, kutengeneza taifa la watu wazalendo watakaojivunia kulipa kodi kwa ajili ya kizazi chao na kizazi kijacho. Unajisikiaje unapoona barabara au jengo fulani limeandikwa afu limeandikwa kwamba barabara hii imejengwa kwa msaada wa watu wa? How do you feel? You feel bad, right? We have to feel proud. And we must feel proud. Tunapoona miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inatokana na kodi yetu. Kwa kila Mtanzania akilipa kodi, tuna assurance ya maendeleo. Mwaka 2022-2023 serikali imespend zaidi ya bilioni 570 kwa ajili ya facilitate higher learning students ili waweze kusoma. Ikichelewa tu mko pale kwa tete. Hatuelewani. Lakini kwa sababu mamlaka ya mapato Tanzania na kwa msaada wenu, kwa mchango wenu ambao umeufanya 2022-2023 kukusanya trilioni 24. Ukiwa ni mchango wenu katikati humo kwa ajili ya kutoa elimu, kuhamasisha na nini, tumefikia hiyo level na ndio maana serikali confident imeweza kupeleka kutoa hiyo mikopo. Kwa hiyo hizi club nini kuweza kufanya kazi hii, mmefanya kazi ya kizalendo sana. Nini ni watu ambao in the future tunao waliotoka kwenye hizi club ambao leo hii ni watumishi wa mamlaka mapato. Kuna wengine ambao wataenda kujiajiri. Utaenda kuwa na biashara zao. Kama ambavyo meneja amezungumza, naweza kwa wengine wataenda kuwa tax consultants. Wataenda kuwa wahasibu wa kutengeneza mahesabu ya makampuni mbalimbali. Mtakuwa ni mabalozi wazuri katika kuhakikisha kwamba compliance level inaongezeka chini. Nchi hii inaweza kujifinance kwenye budget yake kwa 100%. Kuna vitu viwili tu duniani ambavyo mtu huwezi kuviepuka. Viwili tu. Nani anaweza kuniambia? Umepatia sana, mpigieni makofi. Those two are unquestionable. You cannot quepa them. Kodi na kifo. Ukienda kula ujue kuna kodi inahusika. Ukivaa kuna kodi inahusika. Kwa sababu hiyo we must put emphasis on those two. Kwa sababu tutakufa, you can prolong your death kwa kula vizuri, kufanya mazoezi, ku observe all kind of ikitokea mengine yao ya Mwenyezi Mungu, lakini sio yale ya kujitakia. Lakini kwa sababu pia kodi sasa haikwepeki, ni lazima tuwe compliant. Kwa sababu inarudi kwenda kuleta maendeleo. Tunapata boom, unaenda kula. Sisi wenyewe tunakumbukana kudai receipt. Umeenda stationery kufanya kumfuta, umefanya nini zile photocopy na kadhaa, huwa tunadai receipt. Mbuza jine yako mbaigi risiti.